Leo sisi kama Kenya Kwanza tunataka kutoa kofia yetu kwa Supreme Court. Tunawaambia wale majaji wetu kongole kwa sababu leo wameamua. Na Rais Uhuru, you must now know that every misadventure has consequences. And today you have seen the consequences of your misadventure. You are misadvised. You now have a rotten egg on your face. Mambo ya BBI. Leo hii, Supreme Court imesema, BBI ilikuwa ni haramu. BBI ilikuwa illegal. BBI ilikuwa unconstitutional. And President Uhuru today, unfortunately for you, you have no capacity, you have no ability, you have no opportunity to say you will revisit. Hutakuwa na time ya kurevisit. Kwa sababu wamesema with finality. Na Wakenya lazima tujivunie mahakama zetu. Na going forward, President Uhuru, hata kama wamesema huwezi kushitakiwa ukiwa ofisi, we shall set up an inquiry to find out how much money was spent on BBI, who authorized this expenditure, and will hold everybody to account. Kwa sababu hiyo pesa mumewezea kwa BBI, ndiengeleta ajira kwa vijana. Sisi kama wana Kenya Kwanza, tunataka kuwaomba wa Kenya, musimame na sisi kurekebisha yale makosa yote Uhuru na Raila wameletea wa Kenya kupitia ile misadventure na mischief yao inaitwa handshake, ambayo tuliambiwa na Uhuru ilikuwa kuleta temperature ya siasa chini. Tuliambiwa na Uhuru alitaka kuleta uwiano Kenya. Now we know handshake was meant to propel Uhuru's partner to power. Na wa Kenya wameona, wameelewa, wanajua na wamekataa. Kwa sababu hakuna nafasi rais anayeondoka atapewa kutuchaguliwa ni nani atamrithi. Wakenya hawezi kukubali Uhuru achirithi mwenyewe kupitia mzee ambaye saa hizi akikaa kwa mkutano dakika tano usingizi. Dakika tano usingizi. We want an alert young person na team ambayo itabadilisha maisha yetu. Na hiyo team ni Kenya Kwanza.